Habari mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yangu pendwa ya Mishono TV. Ikiwa bado hujasubscribe, endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata video zote pindi zinapotolewa katika chaneli yetu pendwa ya Mishono TV. Mpendwa mtazamaji, leo nimekutia mishono mizuri ya vitambaa magauni marefu kama inavyoonekana hapo yenye heshima. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, angalia mwanzo hadi mwisho. Lakini nazidi kukumbusha wewe ambaye hujasubscribe, endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uzidi kuenjoy mishono tofauti tofauti katika channel yetu pendwa ya Mishono TV. Endelea kuenjoy, angalia mwanzo hadi mwisho. Bye bye kwa sasa. Thank you.